به الأبرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'anul Karim tukiwa kwenye tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Aya yetu ni hiyo hiyo tokea tumeanza mwezi wa Ramadhani, aya 23 ya suratul Isra. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karima. Leo tunazungumzia qawlan karima. Wa qul lahumā qawlan karima wa qul lahumā qawlan karima. Sema, waambie wazazi wako neno lenye ukarimu. Wa qul lahumā qawlan karima, waambie wazazi wako neno lenye ukarimu. Mungu akijalia khair na salama, tutakaa hapo siku 4. Tutakaa hapo kwenye qawlan karima siku 4. Tuangalie kwa kituo kwa sababu neno lilokuja ni neno zito sana, linahitaji tulipekue kwa kutulia. Wanachuoni wanasema vigezo vya kutimia hiyo qawlan karima, vigezo ni mambo 16. Vigezo vya qawlan karima ni mambo 16. Naandika? Natoa tumeelezo. Kwa tutakaa hapo, kutakuwa kuna madarasa 8 tofauti. Yangekuwa mengi lakini siku ndo zimetuishia na ndio tumefika kama nusu ya darasa letu. Tulikuwa tunahitaji tena nusu mwezi mwingine ili kukamilisha nusu mwezi mzima. Leo kwenye qawlan karima tutazungumzia sifatu al-aqwal. Naam, yate kabisa ni kama vile wanavyosema sifatul imani, sifatul mufassal, kama vile samawatu, kama samawatu inakuwa hivyo.
Sifatul aqwali, leo tazungumzia sifa za kauli. Sifa za kauli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua kwa wazazi sifa gani? Karima. Tutakuja kuona sababu zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu kwa wazazi katumia qaulan karima? Litakuwa ni somo letu la tukiwa hai na salama kesho. Ya kwanza ni hiyo qaulan karima, ni karima. Sifa ya kwanza ya neno ni karima. Kuna neno linaitwa karim. Tayari kuna maneno yanaitwa karimu. Neno linaitwa, aya yake ni hiyo, na ni moja tu. Sifa ya pili, sifa ya pili ni maarufa. Maarufa, maarufa. Tunamba mashafu Suratul Baqara 235, Baqara 235. Ongeza andika kwanza hizo haya. Baqara 235 na Baqara hiyo hiyo 263. Pia tuna Nisai aya 5 na An-Nisa aya 8. Maarufa, kuna neno linaitwa maarufa. Tuna Nisai 5 lakini tuna Nisai 9. Tuna Nisai 8. Tuna 5 na 8. Naitwa maarufu, unaweza kumuita maneno, sababu kuna maneno yanaitwa maarufa. Tuthibitishie. أو أقنعتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. Imekaa sawa hiyo. Kuna 263 Baqara. Na haya maneno Mwenyezi Mungu anapoyaleta analeta kwa maana. Akileta qaulan karima kuna maana, akileta qaulan maarufa kuna maana. Nisa 263, Baqara 263. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairu min sadaqatin yatba'uha adha. Twende Nisa 5.
tano nasema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha wahsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Nisa'i 8 nasema idha hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Imekaa sawa hiyo? Hiyo ni sifa ya pili ya maneno. Ya kwanza ni hii ya aya ambayo tunayo, lakini ya pili ni katika hizi aya. Sifa nyingine ni qawlan sadida. Qawlan sadida. Qawlan sadida. Qawlan sadida, Suratun Nisa'i aya 9. An-Nisa'i aya 9. Ziandie kabisa kule kule. Nisa'i aya 9 na Al-Ahzab aya 70. Nisa'i aya 9 na Ahzab aya 70. Tunatafuta sifa gani? Sadida. Tunatafuta qawlan sadida. Ahzab 70. Nisa'i aya 9 nasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'ifatan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqul. Ahzab 70. Qawlan ma'rufa ni tofauti na qawlan karima na ni tofauti na qawlan sadida. Ahzabu 70. Hiyo maarufu hiyo. Aya yake maarufu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Maarufu hiyo. Tuko pamoja? Tunatafuta sifa za maneno, usije tukajua kwamba Mwenyezi Mungu akasema qaulan karima ni qaulan karima peke yake, ziko hizo qaulan kadha. Tuko pamoja? Tunakwenda kwenye qaulan baligha. Qaulan baligha. An-Nisa 63. Suratun Nisa 63. Kuna mzigo wa swali nitawaulizeni, twendeni taratibu. Ni mzigo. Tunatafuta qaulan baligha. Nisa 63 inasema ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid wa'idhhum wa qul fi anfusihim qawlan baligha. Imekaa sawa hiyo? Maana anatuthibitishia ubana. Ya kwanza tumepata ni qaulan karibu. Ya pili Maarufa. Ya tatu Sadida. Ya nne Baligha. ya tano layyina. Qaulan layyina. Qaulan layyina. Qaulan layyina. Taha 44. Taha 44. Kuna kauli inaitwa laini. Taha 44. فقولا له قولا لينا
la'allahu yatadhakkaru. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Hiyo ni Nabiullahi Musa, Nabiullahi Haruna wanaenda kwa Firauni, wanaambiwa waende wakamwambie maneno laini. Faqula lahu qawlan layyina, mumwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, anaweza akamkumbuka Mwenyezi Mungu akamhofu Mwenyezi Mungu. Anaambiwa kauli laini Firauni. Ni ya tano. Aina ya sita, qawlan maysura. Qawlan maysura, qawlan maysura. Israi, suratul Isra. Maysura, maysura. Naam, ni sin. Isra 29. Inasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla al-bast fataq'uda maluman mahsura. Ni 28. ndio وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Ni ngapi hiyo? Isra 28. Ni 28 au nilisema ngapi? 28. Isra 28. 28 kwangu. Isra 28, qawlan maysura, kauli nyepesi. Kumbe kuna kauli nyepesi. Kama kuna nyepesi lazima iwepo nzito. Isra 40, suratul Isra 40. Twende. Isra inasema afa asfaakum rabbukum bilbanina wattakhadha min almalaikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Isra 40, qawlan azima. Naam, mimi siandiki namba, nyie ndio mnaandika. Ni ngapi jamani? Qawlan azima. Kuna kauli inaitwa qawlan azima, kauli nzito. Sallu ala nabii Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallam. Kauli isiyofaa kwa anayeambiwa 40. Sio adhima kwa maana ya adhim, ni adhima kwa maana ya usru, nzito. Kwa sababu inasemaje hiyo? Inamzungumza nani? Hivi mmemchagulia Mwenyezi Mungu watoto? Mungu mnamchagulia kwamba ana watoto, na watoto wenyewe mnasema ni malaika wa kike, ana watoto wa kike malaika. Ndio mnafanya hivyo kweli? Hakika mnasema neno gumu sana kwa Mungu hilo. Kumfanya Mungu ana watoto ni qaulan adhima. Alafu mbele nasema takadu walaqad sarafna. Kuna qaulan adhima. Inayofuata hasana, husna, husna. Bakara 83. Somo letu tunaitafuta ile qaulan karima, ni sifa. Kwa hiyo kuna aya zingine zimekuja kutaja sifa za baadhi ya maneno. Bakara 83 inasema aya nyingine
nyingine kipengele hiyo. وَإِذَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ wabilwalidaini ihsana. Kumbe hii ahadi ya kuwafanyia wema wazazi wawili hata banu Israeli walipewa kule, walaqad akhadhna mithaqa banu Israil alla ta'buduna illa Allah, msimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alafu wa fil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husna. Sallu ala nabii. Kwa hiyo kwa wazazi wawili sio qaulan karima peke yake, lakini kuna kauli nyingine inatakiwa, qaulu husna. 83 Bakara hiyo Sheikh, 83 Bakara. Sasa ni wapi homework ambao mnaweza mkaipitia hata kama itakuwa ni siku moja, 2, wiki mpaka mwisho wa darasa. Hapo mlipoangalia ni sura gani, ni sura ipi ambayo imekuwa na hizo sifa nyingi za maneno? Ni sura ipi? Mkiangalia hapo nilipoandika, na Suratu Nisa. Kuna sama Bakara. Jamani, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Qur'ani ni mzigo mzito. Ukitaka kuisoma kwa kuikimbia Qur'ani hutaiweza. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Halafu akasema inna nashiata laili. Kwa hiyo kukesha usiku kwa msomaji ni lazima. Kukesha usiku msomaji ni kitu cha lazima. Sio lazima ukeshe usiku wote, lakini uwe na muda wa kutosha usiku kusoma. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kwa sababu innaka fi nahari sabhan, mchana una makazi mengi, usiku tulia. Tutulie kuisoma Qur'ani ni mzigo. Sura ambayo imeletewa hizo sifa nyingi za maneno ni sura gani? Suratu Nisa. Swali, kwa nini? Simjibu leo. Mkae group discussion, mkae hivi muulize ni kwa nini Suratu Nisa ina qawlan maarufa, ina qawlan sadida, ina qawlan baligha. Kwa nini? Changamoto hiyo. Kwa hiyo kama mnahitaji tukua mnamezewa, au kama mnasoma Qur'ani tu kwa kukimbia hivi, imekula kwenu hiyo. Maana yote haya yako tofauti. Maarufa ni tofauti na sadida, ni tofauti na baligha, ni tofauti na layinan, ni tofauti na karima, ni tofauti na maisura, ni tofauti na na ni tofauti na tofauti.
na baadhi ya wanachuoni wametaja kwamba hii Mwenyezi Mungu ameleta hapa kuna sababu 1, 2, 3. Hii ameleta hapa kuna sababu 2, 3. Hiki ni kipengele nilikuwa nikiache nije nieleze sababu za kusema qaulan karima na sifa za neno qaulan karima. Ni darasa tunakwenda taratibu kwa sababu ni darasa zito sana. Ni darasa zito sana. Tutakuja kuona, mtaleta ushahidi wa ukurasa wa kitabu katika vitabu nilivyovitaja. Na watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui. Kuna kitu kinaitwa riayatu lihuquqillah, kuchunga haki za Mungu. Watu wengi hawajui kama birrul walidaini min huquqillah. Watu wengi hawajui. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika nini? Ni katika haki za Mungu. Tashangaa, mtu atashangaa kwamba kuwafanyia haki wazazi ni katika haki za Mungu. Mungu sana haki zake. Hii ni mada nzito sana. Majawabu ni kweli kwamba haki za wazazi ni haki katika haki za Mwenyezi Mungu. Soma kitabu kinaitwa Ar-Riayatu li Huquqillah lilmahasib cha mwanachuoni Al-Mahasib. Ni kitabu kina kurasa 550. Kwa kitabu nilichonacho mimi kimeandikwa Ar-Riayatu li Huquqillah, kuchunga haki za Mwenyezi Mungu. Ni kitabu cha Lilmahasibi, ana jina lake, lakini ukiandika tu kwenye mtandao hicho kitabu Lilmahasibi watakuletea. Na ndiyo maana tulizungumza ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kukataza baadaye akamrisha. Tukaona kuna kitu ar-riaya pale, riayatu lihalihima. Na nikasema kwenye darasa siku ile hapa, nikasema kwenye haki za wazazi Mwenyezi Mungu ameitoa mzima mzima. Na ndiyo hata kwenye hiyo suratul Baqara 83, hata Banu Israila waliambiwa muabuduni Mwenyezi Mungu lakini wabilwalidaini ihsana, na sisi tumekuja kuambiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipotokea huko. Somo letu kwa leo niloleta ni hilo tu, sifa za aqwali. Maneno yana sifa, lakini Mwenyezi Mungu maneno ambayo alitaka tuwe tunazungumza na wazazi wetu ni maneno gani? Yenye sifa gani? Karim. Kwa nini tunasema Jumuatul Karim na pia tunasema Ramadhanu? Innahu la qawlu rasulin karim. Kuna jambo hapa, na nitaomba kesho tukiwa hai na salama, kabla hatujaanza kusoma sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia maneno tukiongea na wazazi wetu tuhakikishe awe ni karima. Tutaangalia sababu zake kesho. Kabla tujaanza, itabidi tupige tahalili na tupige takbir.
Na mtaiona, tutaleta kwa pages, mtaona mwanachuoni kazungumza karimu haingii kwenye kitu chochote isipokuwa kitu hicho kiwe ni kikubwa sana, kitukufu sana, ndio inaingia karimu, ndio inaingia hapo. Miezi mitukufu, Ramadhani ndio unaongoza, Ramadhanul Karim. Mshamsikia wanasema Shawwalul Karim? Hakuna. Siku tukufu katika wiki ni siku gani? Jumaa. Ndio maana ikawa Jumaatu Karim. Kwa hiyo hata kitabu Qur'ani nayo ni Karim. Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Karim. Mtu ambaye anasifika kwa sifa nzuri kwa watu anaitwa ni Karim. Mkarimu sana. Kwa nini? Ni somo letu la kesho. Hatuwaziwi watu kwenda kwenye Badru Day. Watakao kwenda waende, na sisi roho zetu safi kabisa. Wala hatuwaletei maneno ya wanachuoni vikikutana vitu viwili muhimu na hamu, naenda kwenye hamu. Lakini sisi tutaendelea. Kwa hiyo hata kama imamu atakwenda, ruhusa. Mimi natoa ruhusa tena kwa roho nyeupe kabisa. Lakini darsa kesho tukiwa na salama lipo. Nimeeleweka? Kama kawaida. Kwa leo tunaishiza hapo. Kesho tukiwa na salama tutazungumzia sababu. Watu wengine wanasema huwa hakuna sababu bana. Sababu zipo. Samani hapo kwenye hii ni naam, huyu mwanachuoni wa kitabu Ayatul Huquqillah. Masali al-mahasidi lil-mahasini. Mahasidi. Mahasib. Ni mwanachuoni wa zamani, ni mwanachuoni amekufa karne ya 200 na kidogo huko. Amekufa karne ya 200 na kidogo, na hata Imamu Qurtubi rahmatullah alipokuwa anaeleza hiyo wa qadha rabbuka, alipoeleza moja kati ya maelezo yake ameanukuu kutoka kwa hicho kitabu cha huyo Hasib. 200 na ndo amefariki huko, bado dunia inanyenya asali.